Thank you, Jesus. Así fue el fuego de Jesús. Remember the power of Holy Spirit, the power of Christ Jesus. Nguvu wa Roho Mtakatifu, nguvu wa Yesu Kristo. Will only bear fruit. Italeta tu mzabibu. If you act upon this one. Ikiwa ukitenda kulingana na hili neno. Am I speaking to someone? Je, inaongea na mtu leo? Am I speaking to someone? Je, inaongea na mtu leo? Yes, the word gives us what it says. Neno ya Yesu aliposema. But the word when the Spirit of God. Lakini neno bila Roho wa Mungu cannot work. Haiwezi tenda kazi. The word and the Spirit work hand in hand. Neno na Roho Mtakatifu yafanya kazi. So as much as you read the word, you read it in your heart. Unapoisoma neno na kuisoma hata kwa moyo. Let us ask God. Wacha tuombe Mungu to help us keep the Holy Spirit within our hearts. Atusaidie ili tusimame na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wetu. By putting this word we meditate upon. Kuiweka hili neno kama tunayoliongelea ndani ya moyo wetu usiku na mchana. We put it into action. Wacha tuweke kwa matendo. I also wanted you to get this information. Ningependa pia upate hili neno pia. Christ Jesus wants us to be people who can be content. Yesu Kristo anataka tuwe na wale ambao wanaweza kuwa na moyo utulivu with what we have. Yule ambaye tuko naye tutisherehekee. Whether little or much. Hata kama ni lile tuli ama lile kubwa. Whether you are hungry or you are full. Hata kama uko na njaa ama umeshiba. It is still the same God. Bado ni Mungu yule yule. He is the giver of strength. Yeye ndiye anapatia nguvu. Because the strength and the joy he gives us. Kwa sababu nguvu ambayo anatupatia. It's not that like that one that the world gives us. Sio kama ile nguvu ambayo dunia yetupatia. Asifiwe mfalme Yesu. Be blessed and have a very wonderful Sunday. Barikiwe sana na uwe na Jumapili njema.